Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu kabisa kwamba ni mzima wa afya na Mungu amekupa neema nyingine, amekupa nafasi nyingine. Hongera kwa mwaka huu, hongera sana kwa kuufikia mwaka huu, mwaka mwingine, mwaka wa neema, mwaka wa ushindi. Siku ya leo nimekuletea somo langu zuri pendwa, nasema sifa kuu 7 za upendo wa kweli. Je, umewahi kujiuliza nini maana ya upendo? Upendo ni neno la Kiswahili lenye maana hii: hali ya kuvutia moyoni kwa kitu au mtu. Visawe synonyms vya neno upendo ni huba au mapenzi. Basi moja kwa moja twende kwenye sifa 7 za upendo. Sifa kuu ya kwanza ya upendo: upendo hufadhili. Yohana sura 3 na mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sifa ya pili ya upendo: upendo huvumilia. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 9, Biblia inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyokudhani kukawia. Badala yake yeye anawavumilia ninyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu aifikirie toba. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 na mstari wa 7. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sifa ya tatu ya upendo: upendo unanyenyekea. Mwenye upendo ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu kwa Mungu, ni mnyenyekevu kwa watu wote. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yesu huyo alipoupenda ulimwengu ikabidi awe mtii, anyenyekee mpaka mauti, naam, hata mauti ya msalaba. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na mstari wa 4, Biblia inasema, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, upendo hauna majivuno, upendo hauna kiburi. Naona? Kwa hiyo upendo hauna kiburi, upendo ni mnyenyekevu. Sifa ya 4 ya upendo: upendo unafurahia kweli. Waraka wa kwanza wa Korinto sura 13 na mstari wa 6. Upendo haufurahii mabaya, bali unafurahi pamoja na kweli. Mwenye upendo analifurahia neno la Mungu au anaifurahia kweli. Sifa ya 5 ya upendo: upendo unadumu. Upendo wa kweli unadumu, lakini tamaa huwa haidumu. Kwa ukitaka kukipima kitu na upendo, kipe muda. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 8, Biblia inasema, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Naona? Yesu alitupenda, hajawahi kupunguza upendo kwetu. Kwa hiyo kama alitupenda, hakuna mtu atakayemshawishi Kristo atuchukie. Ndio maana ya kusema kitu chochote hakitatutenga na upendo wa Kristo. Maana yake ni upendo wa Kristo, sio wa kwetu. Sifa ya 6 ya upendo: upendo unasamehe na kusahau makosa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 5, Biblia inasema, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya, unasamehe. Upendo hauna uchungu, upendo hauweki kumbukumbu ya mabaya, upendo unasamehe. Kama unasamehe, wewe una upendo. Lakini kama hausamehi, basi upime upendo wako kama una upendo wa kweli. Upendo wa kweli unasamehe. Kwa hiyo wasamehe watu wote. Sifa ya 7: upendo haubagui kasoro. Upendo haubagui kasoro. Mtu mwenye upendo haangalii kasoro. Mtu mwenye upendo wa kweli hakupendi kwa sababu ya ubora wako, anakupenda pamoja na kasoro zako. Mtu akiamua kupenda boga, anapenda na maua yake, anapenda na kasoro zake. Hakikisha unajua hilo. Mtu anayekupenda kweli anakupenda na kasoro zako. Hata kama atakubadilisha machache, lakini atakupenda vile nature yako ulivyo wewe katika asili yako. Yesu alivyotupenda, alitupenda sisi pamoja na kasoro zetu. Hakujali kasoro zetu. Ingawa tulikuwa ni watu wenye kasoro sana, lakini yeye alitupenda pamoja na kasoro zetu. Tuangalie kitabu kile cha Yakobo, anatushauri. Yakobo sura ile ya 2 na mstari wa 1, anasema, ndugu zangu, kama waaminio katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na upendeleo kwa watu. Maana kama akija mtu katika kusanyiko lenu, maana yake ibadani au sehemu yoyote, katika kusanyiko lenu, ndugu zangu, kama waaminio katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na upendeleo kwa watu. Maana kama akija mtu katika kusanyiko lenu akiwa amevaa pete ya dhahabu na mavazi mazuri, pia akaingia mtu maskini mwenye mavazi yaliyochakaa, nanyi mkampa heshima yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti hapa mahali pazuri, lakini yule maskini mkamwambia, wewe simama pale, au keti hapa sakafuni,
karibu na miguu yangu. Je, hamjawabagua na kuwa mahakimu mioyoni mwenu, mkihukumu mavazi yenu maovu? Ndugu zangu, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua wale walio maskini machoni pa ulimwengu kuwa matajiri katika imani na urithi ufalme aliowaahidi yeye wale wampendao? Lakini ninyi mmemdharau yule aliye maskini. Je, hao matajiri si ndio waliowadhulumu na kuwaburuta mahakamani? Je, si wao wanaolikufuru jina lile lililo bora sana mliloitiwa? Kama kweli mnaitimiza ile sheria ya kifalme inayopatikana katika maandiko isemayo, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, mnafanya vyema. Lakini kama mnakuwa na upendeleo kwa watu, mnatenda dhambi, na sheria inawahukumu kuwa ninyi ni wakosaji. Shalom, shalom. Neno limesikika. Upendo haubagui. Upendo haubagui kasoro za mtu. Huyu ni maskini, ningempenda lakini ni maskini. Huo sio upendo, ni tamaa ya fedha. Upendo wa kweli, mpende mtu alivyo, hata kama ni maskini, mpende. Sasa unabagua kasoro, ndugu yangu, unamjaji Mungu hapo. Usimjaji Mungu, usimhukumu Mungu. Mungu ndivyo alivyomuumba. Wewe kama umeamua kumpenda, mpende tu bila kubagua kasoro zake, na hapo utakuwa umeonyesha upendo wa kweli. Lakini unaangalia kasoro, unamkosoa Mungu, hana hela. Sasa Mungu ndiye kafanya hivyo, kakusudia siwe na fedha, lakini kamleta kwako. Unabagua rangi, unabagua umbo, unabagua sura, unabagua kipato, mwenye kipato kikubwa na mwenye kipato kidogo. Usibague. Upendo wa kweli hauangalii kasoro, haubagui kasoro. Kama unampenda mtu, mpende tu. Kama umeamua kuwa na rafiki, uwe na rafiki yako hivyo hivyo. Hata kama unatamani abadilike, basi tanguliza upendo kwake. Tunahukumu watu, nasema usiwe na marafiki wabaya, lakini kumbuka Yesu amekuwa rafiki na wewe, kuangalia ubaya wako. Sisi bado hatujakamilika ndugu zangu, kabisa, bado hatujawa watakatifu. Utakatifu bado Kristo anautengeneza. Maana yake tutakuja kukamilishwa siku ya mwisho, tutakuja kutakaswa na ile kweli. Unaona, bado hatujakamilika. Tuwapende watu wote, tuwaheshimu watu wote, tuwajali watu wote, na huu ndio utaonekana kuwa ni upendo wa kweli. Upendo wa kweli hauna mipaka yoyote, hauna limitation. Mungu atusaidie, Mungu atupe upendo wa kweli. Mimi ni Mwalimu Joshua, na haya ndiyo mambo ambayo nilikusudia kuyasema, sifa kuu 7 za upendo wa kweli. Shalom, shalom. The sparrows sing, the world feels new. In the stillness, I hear a sound, a whisper of peace where grace is found.